Karibu katika Robby's Training TV, na kama kawaida tupo katika mfululizo wa somo letu la kinanda bila kujifunza nota. Unaweza kupiga kinanda bila kusoma nota. Kama ukifuatilia vizuri video zetu kuanzia somo la kwanza mpaka sasa, utakuwa pamoja na sisi katika hatua hii tuliyofikia. Lakini kitu cha muhimu sana ni kufanya mazoezi ya kile ambacho tunakuwa tukikuonesha. Leo tupo na mwalimu Baraka, atakwenda kutuonesha matumizi au application ya baadhi ya masomo hapo nyuma tuliyosoma. Tulijifunza kodi 3 za msingi ambazo zina urafiki, kodi 3 za msingi, lakini pia na kodi nyingine 7 za ujumla. Kwa hiyo leo atatuonesha katika ufunguo C namna gani unaweza ukaziapply hizo kodi, lakini nimkaribishe pia, anaweza kuwa na la kukushauri alafu tunaendelea. Karibu mwalimu. Karibu katika darasa letu. Kwa majina naitwa Baraka Agustinus Malenga, kama nilivyokwisha kutambulishwa na mwalimu mwenzangu. Siku ya leo nitakwenda kuonyesha namna ya kufanya application ya zile kodi ambazo tulijifunza katika vipindi kadhaa vilivyopita, na nitakuonyesha namna ya kufanya hizo kodi 3 kufanya wimbo wowote ule wa kuabudu au wa kusifu. Nitaanza na wimbo wa kuabudu au nyimbo za taratibu kwa kufanya tu hizo kodi 3. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe unaweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hapo ni tumefanya wimbo wa kawaida wa kuabudu, lakini nataka nikuonyeshe pia kwa kodi hizi 3 unaweza ukafanya wimbo wa kusifu na watu wakamsifu Mungu kupitia hatua hiyo hiyo ndogo ulionayo ya kufanya kodi 3. Kodi 3 kwa nyimbo zetu za kawaida za Kitanzania, ambapo tunafanyaga kutumia hizi kodi 3. Nimekuonyesha nyimbo za taratibu, nimekuonyesha pia kufanya nyimbo za kusifu kwa kutumia hizo kodi 3. Cha msingi tu ni kukazana zoezi. Usishangae kuna wakati nilikuwa nikikuchanganyia inversions. Ishu kubwa kwa kuwa tulishafundisha, kwa hiyo ni kufanyia tu zoezi. Hii ni inversion ya meja, lakini usishangae nikikushikia hivi pia bado nimeshika kitu kile kile. Usishangae pia nikishika hivi bado nimefanya kitu kile kile. Kwa hiyo kikubwa, endelea kufuatilia masomo yetu na endelea kufanyia zoezi hasa hizi inversion. Maana nilikuonyesha, naona narahisisha kwa sababu niko karibu hapa kumaliza 5 yangu, badala ya kushika hivi au ya kwenda hivi, ni kitu kile kile. Kwa hiyo usichanganyikiwe wala usiogope kuona kwamba ni namna gani vipi, ni mambo tulishafundisha. Endelea tukufanyia zoezi. Nikukaribishe tena. Asante sana mwalimu wetu kwa somo zuri la leo la kufanya matumizi ya kile ulichojifunza. Katika kitu kizuri ni pale unapopata kitu umejifunza na unaweza kukitumia.
lakini ukijifunza kitu afu usiweze kukitumia kitakufia bure. Nikukaribishe katika somo lingine litakalofuata baada ya hapa, ili tuendelee kujifunza pamoja na kukua katika elimu hii ya muziki. Asante sana.